ثلاثة منها التي تعول فالست للسدس مخرجا ترى وضعفها للربع مع ثلث جرى أو سدوس وضعف ضعفها أتى مخرج سدس مع ثمن يا فتى فهذه العول عليها يدخل إن كثرت فروضها يا رجل فتنتهي الستة فيه تترى شفعا إلى عشرات ووترا وضعفها وترا لسبعة عشر وضعف ضعفها بثمنه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ريو درسيت اشتقوا ذيها من أنقوة العول. العول نينيو ني زيادة في أصل المسألة. أصل المسألة كبلوة إسا أصل المسألة زيك بردني سبا، لكن إسا استحق بلوة كخساني تحكبلوة تحتوشاني تحفنا كل من رفنغي أخبر دونا ونقص تحتوك نقصي تحتوك كل من رفنغي تقوى دونا. نينيو السبب يا عول؟ سبب يعني ازدحام أصحاب الفروض في التركة الواحدة كوان رقو وينجي نايزو فرض استوميلا نازو زرح نختوشا. وأول مسألة عالت إسا كرقا عول تايمو كرقا قرآن بسنة، لكن ييمو كرقا فتوى زم صحابة وكوكو سيدنا عمري كرقا زمانيزي توشي مسألة مون رفيغة بلسي مكفيغو مبليوه واغيكو na mbuje kawazereo lwao na mamae isa sula kawanyoa ntakadirowa kawanyoa kasabu ozoji na sula nusu na ukhti yakiki na sula nusu mama ina msalilani mama ina msalila ichintu kumanganyize masahaba sidina Umari radiyallahu anhu na masahaba radiyallahu anhum kwa shorata chimaiza Ibn Abbas mpega ishara so Ibn Abbas al-Abbas bin Abdul Muttalib ديم بيو إشارة يسوح لشوا رضي الله عنه سيدنا عمري إشكلي لك قولي إيونا ما صحابة وتوافقين يتوشي إجماع الصحابة إيه عولي لكن بعد زمان سيدنا عمري فيه رحمه الله رضي الله عنه يتوشي كو ابن عباس خريفية مسألة إيه لكن تكو مونتو تيتو قولي كسب إجماع منزي يتوشي نسؤالية ابن عباس رضي الله عنه كخسني إذا كو هذا فكرة إيه وقت سيدنا عمر كو هاي هديه سيدنا عمر إني رجل مهاب نموتو نوهيبة قادر أخو الغريب وي بس نا وفنز قياسي سيدنا العباس إيه نقياسي أخسابا مدامونتو وانا كو يلو الديني بس زاي نازو هستوشي كو يلو الديني يكو لمنا يحل شوه na iyo ithibitie kaka dini kwa hili shalom na ilo. Isa madama masaaini hana dagiri na wa masahaba wa watu migili le kiasi kama iyo. Isa nakampa mfano. Kade muntu na kuilua deni, ya nazo alfu tu. Na ya alfen na kuilua deni. Uko muntu na mbiga khamsumia, uko muntu na mbiga, uko muntu na mbiga khamsumia, uko muntu na mbiga alfu wa khamsumia chate. يقولوا ألفيني لكن زو ألف تو إذا دعويت ألف إذا تحكولوا وي ثم ألف إذا استكوانيوا مهلا نه أو نمويو خمسمية تحبوا ميتنا خمسيني نا أو نمويو ألف وخمسمية تحبوا سبومية نا خمسيني سيو لم نيلو فنيو ناو إي لم نيلو تاكو إذا أصول المسائل زوتة ني سبا بيغي تاتو نه sita, nane, kumnaambili, shiru nane. Isa usuli zote sabaze haituki awul nranike. Toshe kwa kila asli, takila maawul hapa. Ni asli intatutu hupandro awul, ni izi intatuzi. Al usulu lati taulu thalatha ni intatutu. Ichiwa wene usuli yako ni sitawe, iwa mara ukhadra kingila awul. Usuli chwa kumnaambili ukhadra kingila awul. Usuli chwa shiru nane hingi awul. Isa changali hingi gai. Icha usuli ni sita, mara ingi awulu fanywa saba yusit. Ubadilu wa sita fanywa saba. Isa masaa iya wana kuono mubli na ukti yakiki na mama. Ufanywa ina mudu uhulishuwa
Akpanzoi usi akpanzoi ukufanywa asaba ufanywa. Ina kina halishiza ba. Iko mfano hapa ndio. Si kuna ba. Zauj utanusu, ukhti shakiku utanusu. Badile umu hapa ndio la ukhti la abha, hili mfano. Si iku hapa. Baitu nangaleo yu ukhti la abha nahtaga sudusi. Isa tatu na tatu ni sita. Haitoshi, utakpua sudusi ka nguvu. Shimaezi yu masaa takawanya mahala saba. Isa yu pesa zila sila takawanya mahala saba. Mahala antatu takpua mubli, mahala antatu takpua ukhti shakir. Na mahala moi takpua ukhti la abha. Badilao kwa nyamahala sita, itaka kwa nyamahala sapi. Ok, na iyo masaa, ifanizu'u liya Sidina Umar, jangale, waiku umu waiku apu, na umu tala thuluthi, eh. Si ingala ni ii. Zoji nakta nusu, na thuluthi ni mama, na ukti nakta nusu. Isa upela si thuluthi yaki ni imbiki, thuluthi ya sita. Nambaru udanganyua, huwe na kuwa nane. Osi ni sahari zaidi, sahari zaidi. Wesa batakuwa wena kuwa pawa peto, watacho pesa zimarize, kupuwa tuwa. Numa wadiyo udanganyuwa tu. Isa ngala apa nusu na ukhten li thuluthi. Ukhti li abu wawiri utara thuluthi mbili. Zoj hupuwa nusu ya sita. Ni ntatu. Ukhti wawiri li abu hupuwa thuluthi ya sita ni mbili. Awa wanaksula thuluthi mbili. Thuluthi mbili ni ne. Udanganyuwa isa. Ne kabira mbili sita. Kabira ntatu kena. Isa kila masaa zinao ina. Masaa iyo vilo alimubahala. Na iyo vilo algarra. Iyo kumu kenra. Iyo kumu kumu vilo umul furuk. Ni mubli na mama. Na ukhten li na ukht shakiko vili. Zawj nakhta nusu. Nakhta sudusi. Na ukht li wabili wa nakhta thuguthi. Na ukht shakiko wabili wa nakhta na wanakita la thuguthi imbiri. Isa hupo wa yaya, sabato kwa wapesa ni sita tu. Zoja nchala nusue, mama nakta sudusi, ukhtili umu nakta thuguthi wa ni mbili, na thuguthi mbili ni ine. Chidanganyua huwa ikumi. Isa churude igu. Isa yu sita nguwana mara ane hufanyo uuli. Mara hinra saba. Mara ubadilika huwa nane yu sita. Mara huwa kenra. Mara huwa ikumi. Yu sita hufanyo uuli mara ane. Changale isa nambari kumnaambiri na yo. Asli kumnaambiri. Fanya uul mara kamo. Al asli kumnaambiri ufanya uul mara antatu. Na ufanya ka odd numbers. Al ifradia. Aadad fardia. Yui kumnaambiri tu henda wa kumnaantatu. Mara wa kumnaantano. Mara huwa kumnaasaba. Lakini nambari kumnaambiri. Chiwa kabaya mistake. We nakfanyo yukhuwele kumnaane. Iwa kwa nikhalta. Iwa rugu kwa gafiri. Ichukhuwele kumna sita. Iwa kwa gafiri. Ama asli 24-24i, fanya uulu mara moitu, huwa 27. Hata ya dila karkaina ya masaa kama izuofu la al-bakhila. Maani ni bakhili hayen riba zaidi. Isa nakuwa faida mape. Ambila masaa za dahari ni lamnaan hatuzo. Ichua masala ni adila. Ichua pesa kami istoshezo vila adila. Kama chua kuzoje na ukht. Upuwa nusu nusu. Isa masaa ufilo aadila. Mara ukadira kwa aaila. Kama yu zaasish fanyizo izi. Aaila. Maane huwa ni. Nizira naktosha pesa zina. Kila muna rahpungu kuzowa. Na mara huwa naakisa. Ichiwa. Uko muna zina saa maane. Uda hawa nyoha kwa baaki. Ufilo masaa. Naakisa. Huwa fardhi stomela. Pesa zisee. Na hizo masaa nyingi baza zaasi chihalishi zozo kuna akisa. Chimariza shpatuwa mundu asib utabaki. Chwantaku asib. Hizo furudhu hurudila uo menewe. Na yuhu vilo arad. Na hizo tahta darsi ingine inshaAllah. Zashita kingia kaka mifano. Ok. Singa lapa. Hapa zoj na binti wane na na akshakir. Robbo rakuwana. Awa kuwana zoji nakta robo. Thuluthani ni wanashke. Ashartizi. Chazi ni naiwo. Na umnai nakta sudusi kasababu gani? Kasababu kuwana. Kisa changale. Zoji tete nhatu ni robo. Awa tete nane thuluthi mbili. Tete mbili ni sudusi. Haichi danganye. Hatu na nane
nani naambini kumi na nne kumi na tatu akhshaqiq apate chintu fama abqat alfurud ma alhiqu alfaraida bi ahliha fama abqat alfurud fali aula rajulin dhakar mutafaq alayhi hadithi bukhari na muslim isa na kuona sio uhapo chintu kasaba ya asli italabaqi lakini isa bi mahjub kumi na tatu bi yaud angalia kumi na tano ni zauja ate robo hizi ni changa lazima ni wazi hatungala tete robo ni tatu sudusi ni mbili na sudusi nyingine ni mbili na nane sasa hii ni 4 na 8 12 gabana hatu 15 hii nayo 10 17 zauja na hata robo e jadda wa bibi au na hata sudusi na au na hata sudusi mbili na au na sorry au na hata sudusi ukhtul um na au na hata sudusi mbili 12 15 17 Chumaze 27 na usini zauja Rathumune ni mbili na ii ni thuthi mbili Kumna sita, kumna kenda tako Chikabilo ane, tako 23 mama rasudusi Baba kasaba uko binti utrasudusi na baki Lakini tako baki ayina kupatu baba apa Napuwa sudusi itu So imelele 27 Mifanyize analyze jabu izi na kimpa faida mape iwe ichiwe yu auli na kwa 27 kwa wingi utruka chiwa uko zauja na wana so laki wimbigi ya nchako wimbigi ay khadiri kwa auli italabaki tu wimbigi ukadira kuzidu ya wana kuporto wa mkupungu wizuwa lakini madamu kwa nashika wabigi chidirka mana zauja na nashika wabigi na wazee walwawo ni 27 garanti Chimaza nawe 17 hukomezo naye ni zauja tu. Hata chifanyaye 17 hawako zauji. Chimpata zauja malaye hupatua ba ama hupeka 17 ama hupeka 27. Ichiwa zauja bila wana 17 hendro. Zauja kawana ni 27. Lakika sharti kwa kumutu nakutawa thuthi mbiga hapo. So nga ye ni zauja wako hapo na hudirika mana ikhwa. أما خدر بوقا أخوات شقيقات أما أخوات الأب لازم أكو ثوثين بيجي كواب زوجة نثوثين بيجي تدر كمانا نا إخوة لأم زي داموي ماما أمبو داداي كموي كرام بيجي وبيجي كم ناسبة كمات كلي كم نتانو نليني شبونغو موتو ما بيأب غاليسا زوجة نا ماما ماما أوي نبوستو دادوتو أخلي أمي ساقوانا نموي kwa wewe wewe akhulu umso kwanza 17 13 ni zojo wetu yoyo ni summaries tu lakini wemenewe tahadhara ihali shi zaadi isa kuna hiyo vile albakhila ambao alminbaria wadwa sababu hii wadwa sidina ali hali shi zokar ka khutba ya jima kwa chipigo mtu mapi umzito swali hiyo hapa hapo mbele fatwa so hizi ndio mithali yetu na hizi ni homework za stakhfanyo nambari 32 na nambari 33 lakini isa sitafanya mifano mazaidi katika hapa sitafanya isa na isiyo baadasi kufanya practice ni swali isa sichelishizo changalile ni katika masaa hizi hapa na chelishizo yakanra changalile zauj na ukhti liab wa kuna umu ab na binti na binti libni zauj uta robo ntakuana au kuwana hapa. Iza la, sawana na hata robo. Na umli abu na hata sudusi, na binti na hata nusu, na binti ibni ni sudusi. Chawanyize pesa, minu kumnaambiga asil masala, chimaiza na tatu chimpe zoj, na umna chimpe bilize, na sita naambigi. Isa, siyo kila murta kuwa ifungwe, zoj tatu, chidanganyo izote, takuwa na kuwa kumna antatu, siyo masala takuwa ni aile kumna antatu. Ukhtu li abha hadhani kipata chintu basi takuwa ninyo ni baaki lakini hapati ok chenre mbele isa hapa zauja zauja naisi maktathumuni na bintani ni thukuthi mbili na sudusi sudusi mama na baba chidanganyua nane na kumna sita takuwa ni shirna nane kabla natu ni shirna takuwa shirna saba So nao masala ina aila. Nao masala ina changalili na ayo zoja robo
إخوة لأم ني ثلثي نسدسي ماما نا أخت شقيق ني نسو جمايزة تدنغنيزة تاتو ناني ني سبا شكبلوا ناني إتاكوا كمنانتانو فمسألة إيه كومي كمنانتانو شوى كبلوا جنكو ما أبس رح كومي كمنا سبا sudah kabilua ni apa sudah kabilua ukhti li ab kabilua sukwa ni kum nasab kwa kum maximum hii na mas aya hizo asli ya sita so hizo asli hizo ufanywa ul ni tatu tu sorry 12 na 28 na 6 ikiwa asli ma pe ingine khwal li ul iba kwa ndiwe gafio so khalta kwa mas aya sanga zoja pa tanusu na ukhti khiku tanusu kabishi ukhti li ab sudus chimaiza kabe ashabu sudus ingine watatu kapisho sama sai takwa aul kama nne kabe hatu ni saba 10 taku zaidi ya 10 na hapa ipandri chiwa masala asul masala ni sita ichizidi 10 iwa kwayo aisi walisu saha takwa iso masai vila umul furuq na kapa chimagize alhamdulillah rabbil alamin.